Katibu mkuu wa muungano wa NAT tawi la Pokot Magharibi Martin Sembelo amegusia swala la karo shule kwa kutaja kuwa huenda wanafunzi wengi wakakosa kurejea shuleni kutokana na ukosefu wa karo. Hii ikichangiwa pakubwa na hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa nchini. Kwamba muula huu kuna shida mingi ama changamoto mingi katika mashule zetu. Na kwa wazazi saidi, maneno ya ulipaji wa karo wa shule ni shida. Huko akitaka walimu wote eneo hilo kutorejesha wanafunzi watakaofika shuleni bila karo kamili nyumbani, kwani likizo fupi iliyokuwepo haijawapa wazazi muda wa kutosha kujipanga kifedha. Kwa hivyo ningehimiza tu all principals from West Pokot wawe very much understanding, wakubali watoto alafu wafanye agreement, wasikizane na wazazi vile pesa za shule zinaweza kulipwa. Vile vile akisema kuwa kipaumbele inastahili kuwa utoaji wa mafunzo na kukamilishwa kwa silabasi shuleni, hatua ambayo haitafikiwa iwapo wanafunzi watarejeshwa nyumbani kwa kukosa karo. Hatungependelea ya kwamba watoto wafike katika shule alafu kesho kutwa warudi nyumbani. Wakati ni wakati mgumu sana, na tunajua katika hali ya Kenya saa hizi niko shida sana. Kwa hivyo nataka tena niambie hata walimu wa West Pokot kwamba wakati hii tutuke nafasi yetu kama walimu, tufunze hao watoto wetu katika muula huu ili maneno ya silabasi isaulu kabisa. Bwana Sembelo pia ametoa wito kwa tume kuajiri walimu nchini TSC kuajiri walimu zaidi eneo hilo pamoja na kupandisha cheo waliopo hasa waliojiendeleza kimasomo. Tukaambia Teacher Service Commission wasingatie zaidi wa consider katika hii kaunti ya West Pokot waandike walimu wengi. Maana yake saa hizi ni 100% transition. Nikiripotia Runinga Kak, mimi ni Faith Kaulu.